Mimi ni kamishna wa polisi Awadhi Haji, kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi Tanzania. Leo mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 2024 majira ya saa 12 na dakika 45 za asubuhi, imeripotiwa kutokea ajali mbaya iliyohusisha gari la shule ya Memorial, shule ya msingi ambayo ipo katika manispaa ya Arusha na jiji la Arusha, ambapo asubuhi ya leo gari hilo likiwa limebeba wanafunzi wa shule hiyo wapatao 11 pamoja na mwalimu wao na dereva, jumla wanakuwa 13. Majira hayo ya saa 12 na dakika 45, gari hilo likiwa limewachukua wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za makazi yao kuwapeleka shuleni, lipofika kwenye korongo hilo au kimto inaitwa mto Mbasi, ya kulikuwa na maji mengi, lakini kwa uzembe wa dereva aliweza kuingia katika maji hayo na hatimaye gari hilo likasombwa na maji na kusababisha vifo vya wanafunzi 6 hadi muda huu tunaoongea. Kati ya hao wa kiume ni 3 na wa kike ni 3, lakini wanafunzi 3 waliweza kuokolewa wakiwa hai eneo la tukio, ambapo wa kike ni 2 na wa kiume ni 1. Hadi hivi sasa tunavyozungumza, bado wanafunzi 2 hawajapatikana. Jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokozi na watu wengine tunaendelea na ufuatiliaji au operation ya kuwatafuta katika mto huo. Lakini pia dereva wa gari hilo ameokolewa na hivi ninavyozungumza yupo, tunamshikilia kwa ajili ya hatua za kisheria. Lakini pia na mwalimu aliyekuwa na wanafunzi hao naye ameokolewa, ni majeruhi, yupo hapa hospitali amelazwa. Tukio hilo chanzo chake kikubwa ni uzembe mkubwa wa dereva wa gari hilo ambalo namba zake za usajili ni T496 EFK aina ya Toyota Hiace, mali ya shule msingi Memorial. Dereva alikuwa ni mzembe wa hali ya juu kwa sababu maji yalikuwa ni mengi. Wajibu wake mkubwa ilikuwa ni kuwa na subira ili maji yapungue ndio aendelee na safari. Lakini kwa sababu zake za kiuzembe aliamua kuingia katika maji hayo na ikatokea haya yaliyotokea. Kwa hiyo jeshi la polisi tunakamilisha taratibu na atafikishwa mahakamani kwenda kujibu tuhuma zake.